Napita wakati mgumu. Napita wakati mgumu kumlea mtoto wetu. Nakumbuka uliniahidi tutakuwa wote, lakini nakumbuka uliniambia tutamlea mtoto wetu. Ali. Wanamwambia eti hana baba eti. Hana baba. Lakini na imani wewe upo ndani ya moyo wangu na upo unatuona. Unatupambania ili niweze kutimiza ndoto za mtoto wetu sana, si ndio? Salamu, mambo? Poa vipi? Shwari mzima? Mzima. Za siku? Nzuri. Ni bwana, nimekumisi sana. Mpaka nimekuona hivi nimelizika kabisa yani. Asante. Samahani lakini kama nitakuwa nakupotezea muda wako. Naongea na kusikiliza. Mimi bwana, lengo la kukufuata hapa, lengo langu ni moja. Najua huko nyuma nilikukosea sana. Sana. Bwana, nimekuja kuomba msamaha. Naomba unisamehe sana. Yaani nilikukosea sana. Ila naomba unisamehe. Yaani najutia sana maana nikikaa moyo wangu unaniuma sana. Yaani nikikumbuka moyo wangu unaniuma sana. Bwana, naomba unisamehe. Umemaliza? Sijamaliza. Ila kikubwa mimi naomba turudiane. Ishi hapa. Naomba nisikilize. Mimi sio mtoto mdogo. Wewe sio kunisaliti mimi ukatembea na rafiki yangu pale. Tena mbele yangu. Ukitegemea kwamba utakuja umwambie Sali ya samahani. Alafu sio hivyo. Nisikilize. Nina mambo mengi ya kufanya. Sina muda mchafu wa kupoteza kuongea na wewe. Na hisi tunaelewana. Mimi na wewe tangu ile siku uliponisaliti ndipo tulipoishia. Lakini ilikuwa bahati. Nisikilize, nina mambo mengi ya kufanya. Sawa? Nisikilize. Biashara yangu mimi na wewe ilisha tangu siku uliponisaliti. Sasa unanipotezea. James, unanigusa? Mmoja, niachie. Nielewe basi. Nielewe basi. Ndani mpumbavu. Nielewe basi please, nielewe basi.
Naona uko fresh mwanangu. Vipi mwanangu? Mbona sikuelewi siku 2-3 hivi ueleweki mwanangu, unakaa mwenyewe, utokei mazingira. Na una kipengele kinoma yani. Nini shida babu? Shemeji yako mwanangu. Amezingua? Sila anazingua kinoma rafiki yangu. Au ndo umerusha familia? Wagi nyingi kwa mambo mengi sometimes. Ile shule ya nyuma ile ile shule ilitokea bwana, imeleta noma sana rafiki yangu. Kwa mambo yashakuwa mengi. Hili swala dogo mwanangu, samaliza. Sema mwanangu wewe, yani ni kama ulirusha mwanangu. Wewe umesema hilo swala la nyuma lilotokea, kumbe mambo amkuyamaliza. Mwanangu niliteleza yani mwanangu, kutegemea kabisa yani kama utafanya vile ujue. Sema nini? Sikia mwanangu, wewe usijali. Yaani wewe jaribu kupunguza mawazo, jaribu yani fanye uwe sawa tu familia yangu. Yaani wewe ujue unapokuwa unawaza hivyo unapoteza vingi, maskani utokei, class utokei. Familia. Mimi kiukweli bwana, yani shida inaniumiza sana yani. Naelewa. Inaniumiza sana akili yangu, angikumbuka. Kwanza zingatia sana ndugu yangu. Tunakumbuka wewe mwenyewe mwanangu ulikuwa unang'aa sana, sasa hivi tunaona mwanangu. Hili tutalimaliza hili. Simple sana. Mimi nitaongea na shemeji yako. Najua la mama atakamilisha kila kitu. Nansa atasolve hiki. Sema nini sasa familia? Kuelewa hataki yule mtu. Hamna, sikia wewe nisikilize. Simu zangu apokei. Nisikilize mwanangu, wewe usiwaze. Mimi nitaongea na shemeji yako, ushaona? Nansi najua atakamilisha, yani najua anaga dogo yule. Kwa hiyo akishamwendea kila kitu kitakuwa sawa. Wewe usiwaze mwanangu, mambo madogo hayo. Kwa nini utegemee? Wewe nitegemee mwanangu, mimi nakuahidi. Alafu mwanangu usiwaze hivyo kama hivyo mwanangu, wewe unakuwa unanikata familia. Unajua mwanangu pale nilikuwa nategemea sana pale. Wazi mwanangu. Alafu wewe kwani ulikuwa hujapiga familia? Hiyo sio swala ndugu yangu, ushapiga lakini sasa kama ushapiga hapo mambo madogo hayo hata hivyo. Usiwaze mwanangu, Vicente, unajua sasa hivi nimefulia sielewi. Haina noma mwanangu, wewe nisikilizie mida fulani hivi. Utatokea mazingira basi kila kitu kitakamilisha. Haina noma. Dua sana familia. Nakubali sana. Haina noma. Pamoja basi mimi najichenga mwanangu. Basi kwa mimi niko zangu hapa kidogo na wazawaza hapa. Hamna, yeye baadaye ndugu. Kama vipi tutoke basi mwanangu, usikae hivyo kinyonge familia yangu. Tunzao mazingira. Wewe familia yako nimekubali. Mambo ya kawaida. Haina noma. Habari shemeji yangu. Poa vipi? Safi, uko poa? Niko poa. Tupea ni heri shemeji yangu. Haina haja kwa sababu. Kwa hiyo shemeji wewe ni wa kunidanganya mimi nikakupa hela zangu na kazi yangu kufanya. Haya, hela ulikuwa za nini kama kazi wewe ulikuwa huwezi kufanya? Nimekuja hapo juzi. Yule jamaa wako kanizingua. Kanisukuma tunasukumana kama watoto wadogo kweli? Na hela zangu ulikula. Kwanza shemeji yangu, naomba samahani kwa ajili yake. Samahani haiwezi kunisaidia mimi. Lakini shemeji yangu, ukumbuke katika maisha usiangalie hapa, angalia na hapa. Mistake katika maisha zinatokea. Hiki na kuhakikisha kitajirudia tena shemeji yangu. Hela zangu umekula na kazi yangu hujafanya. Nishakwambia jamaa namtaka kwa namna yoyote ile. Na nilikupa hela ukanihakikishia kabisa utaongea naye na kila kitu kitakaa sawa. Haya nini shida? Shemeji yangu, hatujachelewa. Hiki hakitojirudia tena. Niamini mimi. Sawa shemeji yangu, nipe nafasi nyingine. Nipe nafasi kwa mara ya mwisho shemeji yangu. Nikupe nafasi mara ngapi? Nipe ya mwisho hii. Nipe ya mwisho hii. Haruki yule vizoba yule, hii sura shemeji yangu kabisa hii, yani kwa kweli tunacheza nafasi. Hebu shemeji yangu kwa ajili yake nisamee. Okay, sawa. Na kuamini kwa mara nyingine tena. Fanya kwa namna yoyote unavyoweza. Mbembeleze uwezavyo, mpange unavyoweza. Kama ni hela mimi nitakuongezea. Cha msingi tu anikubalie. Nishakwambia yule jamaa namtaka kwa namna yoyote ile. Fanya unavyoweza. Nataka majibu mazuri. Isizidi kesho. Na kuhakikishia shemeji yangu, hili limeshaisha mpaka sasa hivi. Hii family right tumwachie Mungu na sio Mungu mpaka sasa mimi nimeshamaliza. Sawa. Ndio nikuamini kwa mara nyingine. Niaminie hili. Hamna shida. Shukrani shemeji yangu. Basi baadaye. Sawa. Haya. Salimia rafiki yako. Haya, bye. Hapa.
Ni aje kaka? Mbosso. Yaani unavyoonekana mtu anaweza akakuona ni mtu mwenye ma PhD yake ametulia, kumbe ni bonge la zoba tu umetulia mwanangu. Hivi Mbosso, unajua mimi nani ananilipia kodi? Kwanza wewe unajua mimi maisha ninayoishi hapa mjini naishishije? Mimi nalipiwa kodi Mbosso, sawa? Ndio. Paka na kile pikipiki ambacho napigia boda hicho ambacho kinafanya mimi nipate chakula upate kula mwanangu. Hapana. Chakula hiki ambacho unakula mpaka na wewe unajua nani anakilipia? Hapana. Ni hao. Ni hao madada ambao unawachukulia poa Mbosso. Sijui umenipata? Mwanangu, wewe ni yani dada anakuja ndani mrembo. Ingekuwa basi kwanza wewe Mbosso mwanangu hivi kodi kulizalisha kiasi hicho. Mbosso si umenikera sana Mbosso. Blaza, nisamee tu. Sitorudia na kuahidi, sitorudia. Mbosso, kuna watu wakistiriwa wanastirika ila wewe ustiriki mwanangu. Mbosso, nikwambie kitu. Maisha hayapo hivyo. Ukiendelea kwa mfumo huu na ndio maana leo nimekuja na sura nyingine kabisa hii. Mbosso, hapo utatoka. Blaza, usifike huko. Ukistirika Mbosso, stirika. Blaza, nimekuelewa. Sitorudia na kuahidi. Mbosso, unatia huruma wakati wa maelezo yako. Lakini dakika ya mwisho mimi nakuja kunizalilisha hapa. Mrembo, amekaa sura gani Mbosso mpaka umtese mtoto wa kike yule? Sijui umenielewa. Na hii ukirudia tena, hii ndio mara ya mwisho hapo unatoka. Labda Blaza, nikuahidi. Sitorudia tena. Chukua mzigo hapo kapige. Sawa. Ndio hicho unachokihitaji hichi. Unaweza kuonekana bonge la mtu kumbe muonekano sio kitu, ndani ni mabox tu maana. Ndio Mbosso wewe mwanangu. Miezi mingapi tu hapo tunapata zetu kitoto chetu. Sijui kitakuwa kinaitwa nani. Mpaka hapo labda bibi yake ndo atakuja kunipa jina. Lakini mimi siwezi kutoa jina. Sisi kwenye familia yetu aga natoa jina ni mama. Mama. Sasa ndo uniache niende nikajifungulie huko. Nitakupeleka kushajifungua. Mimi nishaambia nataka niwape surprise ya mama na mtoto. Sasa utanipeleka na wakati utampigia simu ndo atume jina. So atume nani nimpigie simu yani tunaenda. Na mtoto hata kama ana jina tupa jina tu la kawaida. Ila ningeenda tu. Sina jifungulia huko. Una haraka sana jamani. Nikwambie baby. Yes, kuna mradi umefunguliwa mwingine. Kwa hiyo muda si mrefu mimi naweza nikaondoka. Sasa una nini sasa? Yaani unaniachaje mimi hivi? Yaani na Mwenyezi Mungu maana hawajaniambia tarehe ya kuondoka. Sikiliza. Wameniambia kwamba niondoke lakini muda wenyewe wa kuondoka tarehe ya kuniambia hawajaniambia. Lakini mimi naomba Mwenyezi Mungu sana ili niondoke angalau umeshajifungua. Sio kujifungua tu cha kupeka hadi nyumbani.